Timu ya Zoo Kericho iliilaza timu ya Tusker FC mabao 3-1 siku ya Jumamosi Ugani Green Stadium Kericho. Mabao hayo yalitiwa kimiani na wachezaji Mike Madoya na mawili ya Nicholas Kipkurui. Mathew Odongo aliifungia timu ya Tusker bao la kufutia machozi dakika ya 80 ya mchezo. Kwingineko, kiungo Bonface Kenga alifungia timu ya Bandari FC bao la pekee na la ushindi dhidi ya timu ya AFC Leopards Ugani Mbaraki Mombasa. Kariobangi Sharks ililaza ama ililazwa na Kakamega Homeboys mabao 2-1 huku timu ya Chemelil Sugar ikitoka sare 1-1 na Sofapaka. Michuano ya ligi ya kitaifa ya soka NSL itaendelea Jumapili hii huku timu ya Kisumu All Stars ikialika timu ya KCB Ugani Moi Kisumu. Timu ya Kisumu All Stars imepoteza mechi 3 mtawalia kabla ya mchuano huu. Mkufunzi wa timu ya KCB James Kamau anaamini kwamba kikosi chake kitaandikisha matokeo bora. KCB wamejitayarisha kuimarisha matokeo yake baada ya kulazwa na timu ya Western Steam mabao 2-1 Ugani Camp Toyoyo weekend iliyopita. Timu ya KCB iko katika nafasi ya pili jedwalini kwa alama 23. What is expected of us is to have consistency, and I think at the moment being second position is not what I expected at this particular moment. Timu ya mpira wa raga wachezaji 15 kila upande ya Resolution Impala Saracens itamenyana na timu ya KCB kwenye nusu finali ya mashindano ya Enterprise Cup weekend ijayo. Hii ni baada ya timu ya Impala Saracens kuilaza timu ya Nakuru RFC alama 24-15 na kufuzu nusu finali hiyo huku KCB ikiandikisha ushindi wa alama 53-7 dhidi ya timu ya Mwamba.